you show some respect to me, when you love me, when you care for me, my baby automatically will and definitely will love you, definitely will always want to talk to you. But sasa ukinichukia, my dear, what do you expect? Like, una expect mtu akupende na umenichukia mimi? Sasa hivi ndo kuko huwa nanipigia simu hata huna salamu, ati mtoto ako wapi? Nita kuongea na mtoto, mtu mwenye ajui kuongea, 1 year 6 months na kupea, mnaanza kuongea Kichinese yenye sielewi, na mtoto unanielewa vizuri. In short, don't want to hear anything about me. Hutaki ku hata sauti utaki kusikia yangu, unataka ya mtoto wako, sio sawa? Sijakata, fanyaje? The moment unanichukia, don't expect my baby to love you. Ukinichukia utachukiwa na mtoto pia. I will make her akuchukie. Bro, yaani uko na pesa, unaweza taka kuongea na mtoto wako mwenye ajui kuongea, mwenye anaongea Kichinese hata yeye wewe huelewi. Unaweza uko na hiyo pesa, lakini una pesa hata ya kutumia mamake ya kumnunulia diapers, kumnunulia maziwa. Unajua nini? Do you know I'm the spokes mother of the baby? And I'm the final. I'm the one to say. So ukinichukia, it's like you are hating your baby. And hating me. It's like, don't want to talk to your baby. Juu ukinichukia, mtoto atakuchukia. How do you expect me to talk good about you, to tell my baby good things about you when you are hating me? That will never happen, by the way. That will never happen. When you show some respect to me, when you love me, when you care for me, my baby automatically will and definitely will love you, definitely will always want to talk to you. But sasa ukinichukia, my dear, what do you expect? Like, una expect mtu akupende na umenichukia mimi? I am the spokes mother. Ukinichukia, I'll pass the information to the baby. Just for fun.